Jana karibu saa tatu usiku katika tauni ya Bungoma, duka ambayo inaitwa Keringet, kulitokea robbery ambayo ilifanyika kwa Mbesa shop. Mfanya biashara moja alikuja kuona mfanya biashara mwenza ambaye alikuwa na peana pesa kwake ili ampelekee kumwekea mali safe. Wakati huyu mfanya biashara alifika na gari lake, watu watatu walitokea kwenye pikipiki. Basi ule biashara mwingine ambaye alikuwa na pesa ya M-Pesa tayari alikuwa amepeana hiyo pesa kwa huyu mwenye gari, ambapo hao wezi walitokea wakiwa na bunduki na wakaweza kudemand ile pesa. Huyu mfanyabiashara alijaribu kufunga kupandisha kio ya gari yake, lakini hao wezi wakaweza kumpiga risasi na kuweza kuchukua hiyo pesa. Huyu mfanyabiashara alijaribu kukimbizwa hospitali lakini alifariki kabla hajafika hospitali. Officers wetu ambaye walikuwa patrol walisikia hiyo mlio wa risasi, wakatokea kwa barabara, the main road, Bungoma Mumias Road, na kwa sababu walikuwa kwa mguu wakaona ile pikipiki iki speed off. Walijaribu kukimbizana naye lakini wale wezi walianza kupiga marisasi. Officers wetu pia wakapiga risasi, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu walikuwa kwa mguu, wale wezi waliweza kuingia area ya Muslim na kutoroka kabla officers wengine wajafika kwa magari. Kwa sasa tunaendelea na uchunguzi kuona kwamba hawa wahalifu wanasakwa. Officers wetu wako kwa ground, tunajaribu kuangalia kwamba watafuta hii watu ili wapatikane na wawe arrested. Masaa tatu hivi tuko na jambazi litokea. Mimi akashtuka tu, kaona pale, kaona tu wajambazi akafikia kwenye gari, akafikia naanza kusikia kuna pikipiki imetangulia kabla hiyo gari majakuja. Gari mkakuja akatangulia pikipiki, kafata nyuma. Baada ya pikipiki kafata nyuma, gari akasimama, mama akashuka kamletea usiju bwana akamletea pesa. Baada bwana akapokea pesa, wajambazi akafikia, kaanza akafikia. Baada mama kupeana pesa kumpatia mzee yake, wajambazi akafikia kamnyang'anya pesa. Huyu mama niingiza pesa kwenye ndani, huyu mama kupatia huyu mzee pesa, huyu bunye gari, huyu bunye mekufa. Basi wajambazi akanyang'anya tena huyu. Baada kunyang'anya kalivua risasi, baada kulivua risasi akaenda. Baada ushaenda kamera ndio kutangulia mbele, akapiga risasi nyingine. Karibu nafika boda nyingine, koga akapiga changa. Sasa hii ndio mimi nimesikia. Kashtuka sasa na hivi vile ilikuwa imetangulia, ilikuwa anachunga tu gari maafika hapa. Afahamia sasa.